Karibu tena double updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Gen Z bado wana mambo yao, wana mipango yao, na kuna namna fani ambayo wanataka vitu vifanyike. Na kiukweli kadri siku zinavyozidi kusonga, wananchi tofauti tofauti wamekuwa wakikuja na ideas tofauti tofauti. Wengine wakisema kwamba it's that time to subiri mwaka 2027. Wengine wakiamini kwamba pressure itakuwa kuendelea hivyo hivyo. Yani kama ni kuingia street, wacha waingie street, wasukume, labda huenda matokeo yakaonekana. Watu wengine pia wanasema jamani tutafute mbinu nyingine, kama ni kuingia kwenye mitandao ya kijamii tuchafue kabisa nini na vitu kama hivyo, basi wacha pressure iwe but kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi wanaamini when it comes to swala la street na ndo njia ambayo wamechagua wao kama Gen Z, tumeenda hasara kubwa sana sisi kama wananchi, alafu mabadiliko ni kidogo sana. Umeelewa? Sijui yani hapa tunazungumzia swala la watu kufariki, watu kuuawa na mambo kama hayo, alafu pia biashara zisongi. Kwa hiyo hasara mwisho siku asilimia kubwa inakuja kwa upande wetu sisi kama wananchi. I don't know kwa upande wako unaweza kusemaje kuhusu Gen Z, but chap chap kabisa nataka nikuonyeshe namna walivyojipanga this time round Gen Z, na kitu ambacho wanataka kifanyike. Juma 4 tarehe 27 Agosti, that's was who time has come. Gen all, yani sio Gen Z pekee, Gen all for one, all one for all. Dissolve parliament, let's take all of them home now. Print out and sign petitions to dissolve the corrupt parliament. Hashtag dissolve parliament. Hashtag occupy Supreme Court. Rage and courage. Yani this time round hawataki kuiona hiyo bunge, kwa sababu wanaamini wabunge wamelala sana, kuna kazi wanataka kufanya na inaonekana kazi hiyo hawaifanyi. And pia ukiwasikiliza vizuri Azimio kwa upande wao, wamekuwa wakisisitiza pia swala la Ruto must go na kuenda na watu wake wote, na kuna muda pia wameizungumzia swala la bunge pia kuharibiwa na nini na vitu kama hivyo. So Gen Z this time round, I think sasa tumetoka kwa Ruto must go, wamekuja kwa wabunge must go, si ndio? Indirectly hii ni wabunge must go, watu warudi kwenye uchaguzi. But again hapo hapo Gen Z wanataka kuelewa, au Gen all namna ambavyo wameiweka, wanataka kuelewa kitu kimoja kwamba hawa wabunge wakitoka, bado hatuna tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi, that's IBC. Kwa hiyo hii hapa ni kama kazi ya bure tu, kwa sababu or kama sio kazi ya bure, sikiliza, iwapo wataondoka au watawatoa kama wanavyotaka, which I'm not sure kama inawezekana, then inamaanisha IBC, tume ambayo inatakiwa kusimamia masuala ya uchaguzi, then itatengenezwa kwa haraka sana. And kama hawajui wao, wanaweza wakawa wamefocus na wabunge must go, but kama kuna kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kuwa kinatukosesha usingizi right now, ni swala la IBC na makamishioners ambao wanatakiwa kupata nafasi pale, kwa sababu I think hapa ndo shida huwa inaanzia IBC. Kwa sababu ndo inatangaza rais, kisha tangaza rais tunaenda Supreme Court. Before hata ufikie matakome, anza na hii IBC. So kama kuna kitu ambacho kinataka kutumiza akili sana, ni swala la IBC. Nataka kuitengeneza kwanza. Na Ruto, I don't know the reason why, labda hizi mishahara, hizi pesa zinaenda kwa kitu kingine au watu wengine, but I don't know. But kitu kimoja ambacho nafahamu ni kwamba Ruto nataka kuishughulikia haraka iwezekanavyo IBC, kwa sababu kwa upande ule mwingine watu kama sisi, mimi natoka constituency ya Ugunja huko county ya Siaya, hatuna mbunge. Wandai ndio ashaenda huko kwa Sue Energy ama wapi. So kama ameshaenda inamaanisha hatuna mbunge, na hii IBC I don't know, mimi hata sijui ni kina nani watafanya uchaguzi upande huo mwingine. So sisi tunasubiri tu kuona ni kitu kipi ambacho kitafanyika, but wanatakiwa kuitengeneza kabisa kwa haraka iwezekanavyo tume ambayo inasimamia swala uchaguzi, that's IBC. Kuna kitu kuhusu tu kitu ambacho nakizungumzia Gen Z. Unajua, tuambieni ukweli, sometimes generally watu washagundua kumchomoa Ruto sio rahisi, na ndio maana unaona Gen Z wanaweza kawa wameruka kutoka kwa Ruto must go, wamekuja mpaka kwa wabunge inabidi waende. Wamepambana kiukweli, wameweka alama, kuna vitu wamefanya, lakini sasa wametoka kwa Ruto must go, tumekuja hapa kwa wabunge. But wabunge wataenda kweli? Tuongeeni ukweli. Mzee kwa Raila Odinga, sasa tuzungumzie mzee Raila Odinga, kwa sababu naye
kuna kitu alijaribu lakini haikufaulu. Wakajaribu Gen Z lakini bado haikufaulu. Umenelewa? So tuje hapa kwa mzee, tuanze na mzee. Tulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilitakiwa kuwatoa hawa viongozi. Alijaribu vitu vingi sana. Cha kwanza kulikuwa na 1 million match to State House. Tumepambana sana, tumetoka Jakaranda, tumetoka Kamkunji, umati mkubwa kabisa. Sio tu kwamba Gen Z ndio walikuwa na umati, ila alikuwa na umati mkubwa pia. Umenelewa? Umati mkubwa tukatoka, yani kufika town inakuwa ni vigumu sana. Yani kadri siku zilivyozidi kuendelea tulikuwa tunakaziwa na serikali, yani kiasi cha kwamba hatungeweza kabisa kufanikisha 1 million match to State House. Hakuna hata siku watu wamefika hata State House Road, umenelewa? Na hata ile siku watu walikuwa wameenda, sema walilegeza tu upande wa ulinzi, walilegeza tu, lakini kama wangekuwa like serious na wameisimamisha kiukweli inakuwa ni noma. Na ileo sometimes watu wanasema mkitoka wengi 1 million inakuwa, it's not easy hata watu kutoka 1 million. 1 million tunaweza tukatoka, lakini ni wangapi watavumilia tear gas? Tear gas. Kuna watu washaizoea, but wangapi wataivumilia tear gas? Achana na tear gas, kuna bunduki sasa. Hapo utabaki na watu 15. Umeelewa? So it's not that easy. Inahitaji yani watu kuamua, kamua kabisa kabisa kuamua. Yani sisi tumeamua kuenda na inabidi tuende, na yani kuenda ndio kitu ambacho tunayo, hakuna kitu kingine ambacho tunataka kufanya nini, ambacho tutaka kufanya. So ukiachana na 1 million match to State House ambao haikufanikiwa, tulikuja hapa kwa signatures. Wangapi wanakumbuka signatures za Raila? Watu wali sign kabisa mpaka milioni 8 sijui. Kabisa hizo sijui tunaweka ili tunamuondoa William, tunamuondoa si nini, ikakataa. Kwa nini nazungumzia hii hapa? Nimeiona hapo kwenye mpango wa Gen Z wakizungumzia swala la signatures na nini. It's not easy. Sio kitu kidogo na namna ambavyo watu wanaishi wanaiweka. Mnaelewa sasa hivi nguvu ya Gen Z, sitaki kusema imerudi nyuma, wanaweza wakawa hapo tu na hasira zao, but watu hawezi wakajitokeza kama walivyojitokeza ile siku ya parliament. Umenelewa? Labda kama siku nyingine. But this time round vitu vime, you know, watu wengine washarudi kazi, you know, unataka kupambana na rent, unataka kupambana na watoto wako wanaenda wanarudi shule, unataka kupambana na maisha, magonjwa, hospitali, madeni, nini, vitu ni vingi sana mtazamaji wangu. Kwa hiyo yani uwezo kupoteza muda mwingi kwenye street, afu unasahau kuna mtu ambaye atakushughulikia kule nyumbani. Landlord naye anahitaji pesa zake. Umenelewa? Kwa hiyo yani sio rahisi vile. So watu wakapambana, signatures nini, Ruto must go, anaondolewa nini, hatujui. Raila hajai kutuambia mpaka leo iliendagaje hiyo signature. Haya, tukajaribu pia kuboycott nini, atupandi matatu tu, atufanye nini. Hey, mabosi wanakaza maisha, wanataka kufika kazi on time. Ikaletaga shida kubwa sana. Ndio tukakuja tukakuwa na Gen Z. Gen Z na wao pia wakajaribu pia kwa upande wao, walifanikiwa kuingia bunge, mawaziri wakaondolewa. Lakini sasa hapa ukiangalia vizuri, ndio inawezekana waliacha alama, lakini hata serikali yenyewe Ruto kuna mchezo kama alipiga hapa safi. Wabunge wengine wakarudishwa, finance bill we are not even sure kama ndio iliondolewa hivyo vyote au ndio kabisa vitarudi au itarudi. Unaona, sio, kuna mambo mengi tu ambayo ukiangalia hapa kuna game kubwa ambayo inaendelea and inakuwa ni vigumu sana. So sawa, tuna shida ya bunge kama wanavyosema Gen Z. Sawa, wabunge tunao, lakini hawatuwakilishi namna ambavyo inatakikana. Wanatakiwa kusukuma zaidi ili na sisi tupate 1, 2, 3, but they are not doing that. So Gen Z wanataka kuondoa, but kuondoa mnaondoa kwa formula gani? Sio kama unanielewa. So sio rahisi kuwatoa, haitakuwa ni rahisi, but kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema ni tusubiri debe. For me, tusubiri debe kwa sababu tumejaribu hivyo vitu vyote, tumevijaribu na si tu kwamba hatujafanikiwa vile, lakini tumeonyesha pia kwamba jamani, hatujapenda na namna ambavyo mnafanya vitu. So kujitokeza ambao watu walijitokeza, you know, bunge ambao watu waliingia, waziri ambao walifutwa na nini, tayari ni alama kwamba tuna kitu tulifanya baada ya kugundua kwamba vitu havikuwa vinafanyika namna ambavyo tulikuwa tunafanya nini, tulikuwa tunataka. Kila mtu ana mbunge, kila constituency ina mbunge, wabunge wapo, si ndio? Huwa tunawaona hata kwenye debate, tunawaangalia namna ambavyo wanaongea, huwa tunaangalia mpaka wanavyopiga kura when it comes to vitu ambavyo William Samoei Ruto anataka. Unaona eh, movements zao zote huwa tunaona, mali zao tunazijua. Siku hizi sio siri, building ile utaambiwa tu ni
waziri flani flani, mbunge flani flani, governor flani flani, unanielewa? Kwa hiyo ni time ya kuchukua notes. The only thing, mimi sasa kutoka kwangu, this is the only thing ambao naweza nikasema kuhusu labda Gen Z na namna ambavyo wanataka kufanya vitu vya kwao. Tuchukue notes. Tuna majina ya watu ambao walisimama na sisi. Tuna majina ya watu ambao walikataa kutusikiliza. Kuna majina ya watu ambao hatujui wanafanyaga nini. Umeelewa? Kwa hawa ndio ikifika mwaka 2027, tunajua ni namna gani tunataka kudeal nao. Understand? But again, kwa opposition na viongozi ambao wanataka kusimama dhidi ya William Samoei mwaka 2027, kindly tafuteni sasa mbinu ambao mnaweza mkazuia wizi wa kura. I think that's the only thing ambao mimi naweza nikasema, and the only thing ambao inaweza kusaidia. Kama watu watahakikisha kwamba kuna kura ambayo inaibwa, nyinyi mnajua kama ni kulinda, kama ni kuilinda, kama ni you know what you're supposed to do. Then wananchi na wao wahakikishe wana viongozi ambao wanaweza kufanya nini, wanaweza kukaa kwenye hizi nafasi, and na mimi everything will be okay. But ukiniambia street Tuesday, siku gani watu wanaingia street, kuna mtu anategemea town hatafanya biashara, hiyo ndio ukweli, si ndio? Biashara yake itaanguka. Kuna mtu watoto wake watalala njaa. Sisi wenyewe kitu ambacho tutafanya haitawacha alama yoyote. Umeelewa? Hakuna kitu Ruto atageuza eti kwa sababu ya Tuesday. Umeelewa? But ni sisi tutaumia mwisho siku. Wao wana enjoy. Wao akiamua hata leo au weekend alale Dubai, atalala Dubai. Akitaka chakula nzuri atakula. Gari nzuri mpya atanunua. Umeelewa? Yaani wao wana maisha yao. So kuondoa pia sawa. Mimi sijawa support eti kwamba wanafanya vitu vizuri, hapana. No, but kitu kimoja ambacho nafahamu ni kwamba wanataka kuondolewa, lakini formula gani? Tuone kama tunasubiri mwaka 2027, then everything will be okay. Ni kujipanga tu, mimi naamini hivyo. Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpenzi wako wakati. Bye bye.